kwenye utukufu, ukawalete watu wako nyumbani mwako, ukalete madhabahu ya Bwana makubwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, walete watu nyumbani mwako. Tunaombe Bwana mabwana Yesu, kalete watu wako mahudhurio makubwa kwenye ibada hii, ikone ibada mbaya yenye kusanyiko kubwa, kusanyiko lako Bwana, kusanyiko lako Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Tunatamani ya kwamba e Mungu ukaguse watu wako, ukaguse watu wako walioko majumbani. Roho Mtakatifu Bwana, ukaseme na kanisa lako, ukaseme na watu wako, ukaguse mabinti, ukaguse vijana, ukaguse wanandoa, ukaguse watu wako, ya kwamba tukaanze siku pamoja na uwepo wako, tukaanze siku pamoja na uwepo wako, pamoja na roho wako, pamoja na utukufu wako, pamoja na nguvu zako, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tunatamani Yesu ya kwamba uamsho ukaanze katika siku, ya kwamba uamsho, maana umesema ibada njema huanza nyumbani, inaanza kwenye moyo, inaanza ndani yetu. Ipo tunapotamani Yesu, ibada hii ya asubuhi yenye utukufu ikana mahudhurio makubwa, ikana mahudhurio makubwa, watu wako kutoka sehemu mbalimbali Bwana, ya mji wa Iringa, katika jina la Yesu, watoka mashariki, pande nne Bwana, za mji wa Iringa, kwa jina la Yesu Kristo, walete wana wako, walete watoto wako, walete vijana, walete watoto, walete wanandoa, katika asubuhi ya leo, kwenye asubuhi yenye utukufu, katika jina la Yesu, tunapokusanyika kwenye asubuhi yenye utukufu, e Mungu tunakuhitaji, tudhurishe Bwana na nguvu zako, tudhurishe Bwana na nguvu zako. Iko ibada ya Jumatano iliyosogeza mikononi mwako, ibada ya kujifunza neno lako Yesu, ibada ya Ijumaa ya maombi Mwokozi, leleta mbele zako Baba, walete watu wako, wafungwa watu wako, ama wamefungwa Bwana wasiweze kusikia maneno ya kwako yenye uzima Yesu, wasiweze kujifunza kutoka kwako Bwana, ili ufahamu usifunguliwe hadi alekamata watu wa kwako Yesu. Tunatangaza Bwana habari za kufunguliwa, wakafunguliwe Yesu, lifungwa kanisa lako katika jina la Yesu. Tunaomba mahudhurio kwenye ibada ya Jumatano, tunaomba mahudhurio Yesu Kristo Bwana, tunatamani Yesu, mahudhurio makubwa Bwana kwenye ibada ya Jumatano, ichue Biblia kwa jina la Yesu, tunapojifunza kwa bari ya neno lako linaloweza kuponya, linaloweza kuinua, ukalete watu wako, ukalete watu wako, ukalete watumishi wako, ukalete watu wako, ilete kanisa lako mahali pamoja Yesu, siku ya Ijumaa ya maombi Jehova, wakusa watu wako, ikisa Bwana mabwana, ikisa Jehova, tunatuma mtikisiko, tunatuma mtikisiko wa Roho Mtakatifu Yesu, kutikisa Bwana kila nguvu ambazo zimekamata watu, zimeshika watu, zimezuia watu wao wasikumbuke kwa habari ya ibada, kwa jina la Yesu, tunatuma mtikisiko wa Roho Mtakatifu kukose vifungo, kufungole fungo katika jina la Yesu, vifungo vyote kwa jina la Yesu, tikisiko kwa jina la Yesu, tetemeko na Roho Mtakatifu, tetemeko na Roho Mtakatifu, ili kufungua vifungo vya uovu, kukata kamba za nira ilizoshika watu wasiweze kuwapa kwenye kusanyiko la maombi, wasiweze kuwapa kwenye kusanyiko la maombi.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu, inatuma tetemeko kutoka mashariki, tetemeko Bwana kwenye mji wa Iringa, ili vifungo ambavyo vimekamata watu wasiweze kukaa mbele zako, kwa wakikaa barazani pako wasiweze kusikia kutoka kwako, kwa njia neno la kwako, kwa njia maombi Yesu. Katika jina la Yesu, yako mara tangaza, tetemeko la Roho Mtakatifu, tetemeko la Roho Mtakatifu, kufungua vifungo vyote, kila nguvu ambayo imekamata watu kwa jina la Yesu, wasiweze kuwapa Jumatano kujifunza kwa bari ya neno la Mungu. Ewe shetani, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu, achilia kanisa ya Bwana, achilia watu wa Mungu katika jina la Yesu aliye hai, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Tunakuhitaji mfalme mwema, walete watu wako Bwana kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Tunaomba mazuria kwenye ibada za itara, ika idara ya sienzi siku ya Jumatatu. Mungu tunakuhitaji, tunakuhitaji mfalme, iko Jumanne Yesu siku ya ibada, ibada za itara ya WWK. Tunaomba onekana, achilia mazuria, wafungua wanawake, wafungua vijana, tuwapo kwenye kusanyiko katika jina la Yesu. Tunakuita Yesu na katikati za ibada, ibada ya Jumatano, ibada ya Juma, ibada za idara ya Jumatatu, ya Jumanne, ya Jumapili, ya CMF. Tunalika uwepo wa kwako, tunalika uwepo wa kwako, tunalika nguvu ya kwako, tunalika mtembeo wa kwako, tunalika uweza wa kwako, tunalika utukufu wa kwako. Yesu kapite, Yesu katembe, Yesu katutembele, katutembele Bwana, katutembele Bwana. Ana umekuwa ukijifunua katikati ya kusanyiko lako, ukisema ya kwamba wewe ni Mungu halisi, wewe ni Mungu halisi. Ikombainiko tuko kwako Baba, ibada ya Jumatatu ya vijana Yesu, ibada ya Jumanne ya wanawake Yesu, ibada ya Jumatano, ibada ya Juma, ibada ya Jumapili ya wanaume. Tunaomba kwa bari ya udhihirisho nguvu zako na karama za Roho Mtakatifu. Bwana mabwana, udhihirisho nguvu zako. Mungu ukitembea, Yesu ukitembea, ukiinua karama, vipawa na huduma ndani ya kusanyiko la kwako, kwa jina la Yesu. Matendo makuu ya miujiza Bwana ikitokea kwenye ibada, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji wewe. Umesema mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yupo karibu. Tunakuita Yesu, upo kwenye kusanyiko hili, uko majira haya, uko mahali hapa, umetanda kwenye uweza wako, umetanda kwenye anga hili, umetanda kwenye nyumba hii, umetanda mahali hapa. Bwana, umesema ya kwamba mahali hapa liko jina la mahali hapa iko nguvu ya kwako, mahali hapa yako masikio ya kwako, yako na macho ya kwako, ili kutazama ombi ya watu ambao mahali hapa. Bwana, umechagua nyumba hii kuwa nyumba ya dhabihu. Asubuhi ya leo tunatamani Yesu, nguvu za kwako kwenye ibada ya kwetu, udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, onekana kwa kanisa lako, onekana Yesu, hizo nguvu za kwako. Umesema mtakeni Bwana na nguvu zake. Tumekuja asubuhi ya leo, tumekaa kwenye neno lako, atamani nguvu zako, uwepo wa kwako unapotutembelea, nguvu ya kwako inapotutembelea kujiinua tena Yesu,
kutinua Bwana mabwana katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, awashuka tena na nguvu zako Baba, litakase kanisa lako, linua kanisa lako katika jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakutukuza Jehova, tunakuinua mfalme mwema, tunakuinua Mungu mwenye uwezo, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Ingia kwenye mahitaji yako binafsi, peleka mahitaji yako binafsi mbele za Mungu katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana Mungu wako sasa, peleka hitaji lako binafsi. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Mungu yuko mahali hapa akutane na haja zako, akutane na haja zako asubuhi hii ya leo. Mungu wetu yuko mahali hapa, Mungu wetu yuko mahali hapa, na anakwenda kujidhihirisha sasa kupitia katika maombi yako. Mungu anakwenda kukutembelea kupitia katika maombi yako. Mungu anakwenda kukutembelea. Peleka hitaji lako sasa. Paulo anawaambia Wafilipi, haja zenu nazijulikane kwa Mungu. Hivyo sasa ni wakati wa kupeleka haja zako sasa. Na wewe unayetusikiliza sasa, ambao uliungana nasi sasa kupitia katika YouTube channel, na wewe ambao umeungana na sisi sasa kupitia katika Facebook, popote pale ulipo, ingia katika maombi yako binafsi. Mungu anakwenda kukutana pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawaleta watu hawa, ninawaleta akina mama hawa, ninawaleta akina baba hawa, ninawaleta vijana hawa, nalileta kanisa lako, nawaleta watu wako. Bwana Mungu wa majeshi, naomba Bwana ukawatembelee, naomba Bwana ukawatembelee, naomba Bwana ukawaguse, naomba Bwana ukawaguse. Kuna watu wameamka asubuhi ya leo wakiwa na mahitaji mbalimbali, wengine wamevunjika mioyo kutokana na shida mbalimbali, wengine wamevunjika mioyo kutokana na masumbufu ya dunia. Naomba Mungu wa majeshi ukakutane nao sasa, ukawatembelee sasa popote pale walipo. Naomba Baba watembelee, na waleta watu waliopo mahali hapa, na waweka mikononi mwako Mungu. Naomba Bwana ukawatembelee, naomba Bwana ukakutane nao, naomba Bwana ukawatembelee, naomba Bwana ukakutane nao. Namleta mama huyu aliopo mahali hapa asubuhi ya leo, naomba Baba kutana naye katika jina la Yesu. Namleta binti huyu aliopo mahali hapa saizi asubuhi hii ya leo, naomba Bwana ukakutane naye katika jina la Yesu. Namleta kijana huyu aliopo mahali hapa asubuhi hii ya leo, naomba Bwana ukamtembelee katika jina la Yesu. Tembelea asubuhi ya leo, tembelea asubuhi ya leo, maana anahitaji nguvu zako, anahitaji uweza wako, anahitaji uponyaji wako, anahitaji baraka zako, anahitaji ushindi wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, namleta kila moja ambaye Bwana yuko mahali hapa, na hata yule anayetufuatilia kupitia katika YouTube na mahali pengine, naomba Mungu wa majeshi, Bwana ukamtembelee sasa, ukamguse sasa, ukamguse sasa. Angalia mahitaji yake ya kimwili, angalia mahitaji yake ya kiroho, angalia mahitaji yake Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, wewe umesema kwamba tukuite na Bwana utaitika. Bwana ukaitike asubuhi ya leo, Bwana ukaitike asubuhi ya leo, Bwana ukaitike kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya shida ya mama huyu. Bwana ukaitike, Bwana ukaitike, Bwana ukaitike. Itika asubuhi ya leo Baba, itika asubuhi ya leo Baba, kwa ajili ya kila mtu, itika asubuhi ya leo. Wewe umesema ya kwamba wewe ni Mungu wa watu wote wenye mwili, basi Bwana ukajidhihirishe uungu wako katikati ya watu wako, maana ni Mungu wa watu wote wenye mwili, ni Mungu wa kila mwenye mwili. Naomba sasa Bwana kutana na haja yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunakuja asubuhi, asubuhi hii ya leo Bwana, tukikutukuza wewe, kwa sababu Bwana unatenda, kwa sababu Bwana unatenda. Ingia sasa katika mahitaji yako, wewe uliopo mahali popote pale, mwambie Bwana, Bwana anakusikiliza asubuhi ya leo. Endelea kuomba, omba, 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 omba sasa, omba, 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 omba sasa, maana upo katika wingu la Roho Mtakatifu, na Mungu yuko mahali hapa ili aweze kukuhudumia. Mungu yuko mahali hapo ili aweze kukuhudumia. Hebu endelea kuomba sasa, endelea kuomba sasa, endelea kuomba sasa.
Baba katika jina la Yesu, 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 tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako, tunajiachia mbele zako, tunakuja mbele zako tukileta mahitaji mbalimbali, tunakuja mbele zako tukileta mahitaji mbalimbali. Wako watu wako Bwana wamefika hapa, wengine asubuhi ya leo, naomba Mungu wa majeshi watembelee sasa. Wengine wana mahitaji ya kimwili, wanahitaji kwa ajili ya kazi, Baba kutana nao sasa wakapate kazi. Wengine wana mahitaji Bwana kwa ajili ya uponyaji wa miili yao, Baba kafungue miili yao na kuweza kuwaponya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wengi wana mahitaji ya familia zao, kutana nao sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba kutana nao sasa, Baba kutana nao sasa, Baba kutana nao sasa, Baba kutana nao sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja aliyefika e Bwana mahali hapa, tunamweka mikononi mwako, namweka mama huyu e Bwana mikononi mwako, namweka baba huyu Bwana mikononi mwako, Baba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jiachie mbele za Bwana, wewe uliopo mahali hapa sasa, jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana, ukutane na Bwana. Mungu yuko mahali hapa, akutane na haja yako. Endelea kwenda mbele za Bwana, endelea kwenda mbele za Bwana, peleka hitaji lako, peleka mahitaji yako. Mungu yuko mahali hapa, akutane na wewe sasa, peleka mahitaji yako katika jina la Yesu. Endelea kwenda mbele za Bwana, endelea kujiwakilisha mbele za Bwana, endelea kwenda mbele za Bwana. Usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Bwana Yesu akasema katika Mathayo sura ile ya saba, akasema ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtafunguliwa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Basi hebu sasa ni wakati wa kuomba, ombeni nanyi mtapewa. Yesu akasema ombeni nanyi mtapewa, ni wakati wa kuomba. Mungu amesema omba nawe utapewa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kubisha, endelea kubisha, Mungu atakufungulia, utafunguliwa milango. Milango iliyofungwa lazima itafunguka tu, itafunguka tu. Vitu ambavyo haviendi katika maisha yako lazima vitafunguka tu. Endelea kuomba, endelea kuomba mbele za Bwana. Mungu yuko mahali hapa. Bwana anasema endelea kuomba, ombeni, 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 endelea kuomba. Baba tunakuja mbele zako, tunaomba Baba mahitaji yetu, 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 tunaomba Baba mahitaji yetu. Baba tunakuja mbele zako, tunaendelea kuleta mahitaji yetu, tunaendelea kuleta mahitaji yetu, tunaleta mahitaji ya mama huyu, tunayaleta mahitaji ya baba huyu, tunayaleta mahitaji ya kijana huyu, naleta mahitaji ya binti huyu, naleta mahitaji ya mtu huyu aliyechoka kabisa na kushuka moyo, na kushuka moyo. Bwana ukamkujulia, Bwana ukamtembelee, Bwana ukamtembelee, Bwana ukamtembelee, Bwana ukamtembelee, Bwana ukamtembelee, Bwana ukamtembelee. Namleta Bwana mikononi mwako, Bwana ukamtembelee, Bwana ukamtembelee, Bwana ukamtembelee. Namleta mikononi mwako, namleta mikononi mwako, Bwana ukamtembelee, Bwana ukamtembelee, Bwana ukamtembelee, Bwana ukamtembelee. Nakumgusa sasa, Bwana ukamtembelee, nakumgusa sasa. Kila aliyefika mahali hapa, Bwana ukamtembelee, nakumgusa sasa. Hata yule anayetufuatilia
katika vyombo vya habari, katika vyombo mbalimbali. Maana naomba ukamtembelee na kumgusa sasa. Hata wewe unatufuatilia katika Instagram, maana ukamtembelee na kumgusa sasa. Hata wewe unatufuatilia kupitia katika Facebook, naomba Bwana ukamtembelee na kumgusa sasa. Hata yule anayetutembelea kupitia katika YouTube channel, Bwana naomba ukamtembelee na kumgusa sasa. Gusa watu wako Baba, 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 gusa watu wako Baba. Bwana ukawatembelee na kuwagusa sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usiache kuomba, endelea kuomba. Ni ibada asubuhi ya unye utukufu, na utukufu unashuka kupitia katika maombi. Endelea kuomba, endelea kuomba, jinsi unavyoendelea kuomba ndivyo utakavyozidi kumwona Mungu wako. Endelea kuomba, mama, endelea kuomba, baba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu yuko mahali hapa sasa, akutane pamoja nawe. Bwana Yesu akasema, mkusanyikapo wawili watatu kwa jina langu, nitakuwa katikati yenu. Hivyo Yesu yuko mahali hapa, mahali tulipokusanyika sisi. Yesu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa. Endelea kuomba, maana Yesu yuko mahali hapa ili aweze kukutembelea, aguse mahitaji yako, aguse sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumwomba Mungu. Mungu yuko mahali hapa, akutane na haja yako. Mungu yuko mahali hapa, akutane na shida yako. Mungu yuko mahali hapa, akutane pamoja nawe. Mungu yuko mahali hapa, akutane pamoja nawe. Mungu yuko mahali hapa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Baba, tunakutukuza wewe. Baba, tunakuhimidi wewe. Baba, tunakushangilia wewe. Tunasema hakika Mungu wewe unastahili. Unastahili sifa Baba. Unastahili kuabudiwa. Unastahili sifa na utukufu. Wewe ndiye Mungu wetu Baba. Wewe ndiyo kimbilio letu. Wewe ndiyo nguzo yetu. Wewe ndiye mfalme wetu. Katika jina la Yesu, Baba, tunakuomba wewe. Sote tuseme amen. Amen. Mshangilie Mungu pale ulipo. Asante, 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 asante. Asante, asante. Hii ni awamu ya kwanza ya maombi, ndio tunamalizia sasa. Tangu saa 12 kasoro robo tulikuwa tumekwisha anza maombi mpaka sasa. Na sasa tunakwenda kwenye kipindi cha neno la Mungu. Kama umekuja na Biblia yako, chukua Biblia yako pale ulipo, na kama umekuja na shajara yako ya kuweza kuandika, basi chukua pale ulipo. Leo hii ninaanza somo la muhimu sana katika maisha yako. Ninaamini kwamba somo hili litakupa hatua moja zaidi au hatua nyingi zaidi katika maisha yako, katika maisha yako. Kwa hiyo tutakuwa na neno la Mungu ambalo tutakuwa na mfululizo wa somo ambalo linasema ahadi zenye nguvu. Ahadi zenye nguvu ndicho kitu ambacho nitakuwa nikishirikiana pamoja na wewe juu ya habari ya ahadi ambazo zipo katika Biblia zenye nguvu. Na kupitia katika ahadi hizi au kupitia katika somo hili litakupa hatua nyingi zaidi, litakupa hatua nyingi zaidi. Na neno letu ambalo linaongozwa, andiko ambalo linatuongoza ni kutoka kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 23 ule mstari wa 19. Hesabu 23 ule mstari wa 19. Haya ni maneno ambayo Balaam anamwambia Baraki, lakini ni maneno ya muhimu sana. Anasema ya kwamba Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema, hata litenda. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumza habari ya ahadi. Ahadi ni kile ambacho kimeahidiwa katika Biblia, kimeahidiwa katika maandiko, katika Biblia takatifu, na kwamba Mungu wetu yeye si mwanadamu, yeye si mtu na hata aseme uongo. Mungu akishaahidi anatenda. Haleluya wapendwa. Kila ambacho Mungu amekiahidi anakitenda. Kila alichokiahidi Mungu anakitenda. Tena anasema yeye sio mwanadamu na hata ajute. Yeye Mungu hana majuto na wala sio mwanadamu. Na kwamba kila aliloliahidi
Mungu wetu analitenda. Hasa hicho ndicho kitu ambacho tutakuwa tukiangalia na kujifunza mambo mbalimbali, ahadi mbalimbali ambazo tukizisimamia hizo zitatusaidia. Kwa nini tunaziangalia ahadi hizo? Ni kwa sababu kwa kuzitamka ahadi hizi katika maandiko pia ni njia ya kumkumbusha Mungu kile alichokiahidi. Sawa sawa na Balaam anaozungumza hapa, Mungu akiahidi kitu hawezi kuacha kutenda. Sawa sawa. Kwamba ni sehemu ya kumkumbusha Mungu kile ambacho Mungu amekitenda. Unaposoma kile kitabu cha Isaya sura 43 ule mstari wa 26 anasema unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa hiyo Mungu anasema unikumbushe. Umkumbushe Mungu nini? Je, umkumbushe nini? Kitu ambacho unachotakiwa umkumbushe Mungu, mkumbushe ahadi zake. Amina wapendwa. Kwamba unapota una kitu unachopaswa kumkumbusha Mungu, mkumbushe ahadi zake. Ina maana kwa mahitaji yako yoyote yale yana ahadi za Mungu nyuma yake ambazo unapaswa kuzifahamu, na ukizifahamu hizo ahadi ndizo ambazo unapaswa sasa kusimama katika hizo. Mungu ulisema, sawa sawa, ulisema. Unakumbuka wakati ule shetani akimjaribu Bwana Yesu na kumwambia kwamba jitupe chini, afanye nini, atamwagiza malaika, atafanya nini? Yesu akasemaje? Akasema imeandikwa. Sawa sawa. Kwa hiyo unapotakiwa kwenda kumkumbusha Mungu, sema imeandikwa. Amina wapendwa. Imeandikwa. Hiyo imeandikwa ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo ina maana kumbe kupitia kwenye ahadi ambazo hizi ahadi ambazo zipo katika Biblia tumepewa nafasi ya kumkumbusha Mungu. Lakini pia unaona Mungu anaongea na Yeremia kwa vizuri sana. Yeremia sura ile ya kwanza ule mstari wa 12 anapomuuliza, Mungu anamuuliza Yeremia, umeona nini? Yeremia anajibu vizuri sana. Nimeona ufito wa mlozi, nimeona nini? Lakini pale Mungu anamwambia umeona vyema. Sasa kuna neno ambalo Mungu anaendelea kuongea na Yeremia pale. Anasema ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe Mungu anaangalia ahadi zake ambazo ameziahidi katika maisha yako ili apate kuzitimiza. Unachotakiwa wewe ni kuzifahamu hizo ahadi. Ukizifahamu hizo ahadi, maana yake ndiyo utimilifu utakuwepo. Sasa hizo ahadi nimeziandaa, ahadi ziko zaidi ya 100 na zaidi. Na ambazo tutaendelea kujifunza, inawezekana zingine tusizimalize, lakini nitakuwa na zaidi ya mwezi mmoja na zaidi nikikupitisha kwenye ahadi mbalimbali ambazo zipo katika mafungu mbalimbali. Amina wapendwa. Hizo ahadi zipo katika mafungu mbalimbali kutokana na hali ambayo muamini ana unazipitia, hizo zipo hizo. Sasa leo nataka tukaziangalie fungu la kwanza la ahadi zenye nguvu za kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, ambazo leo ndakwenda kuanza kuzungumza habari ya ahadi za kumuimarisha mtu katika kipindi kigumu anachokipitia. Ahadi ambazo zinamuimarisha mtu katika kipindi kigumu anachokipitia. Unaposoma Zaburi 121 ule mstari wa kwanza, unaona mwandishi wa Zaburi anaandika kwamba nikayainua macho yangu nikaiona milima, msaada wangu utatoka wapi? Sawa sawa. Kwa mwandishi wa Zaburi alikuwa anapita katika kipindi kigumu, na anasema katika hicho kipindi kigumu anapoyainua macho yake anaona milima. Maana yake haoni mlango wa kutokea, haoni shida yake itokee wapi. Amina wapendwa. Anaona mambo ambayo ni magumu kwake. Sasa katika mazingira ya aina kama hiyo, Mungu ameahidi kitu gani? Katika mazingira ya namna hiyo, Mungu ameahidi kitu gani? Kwamba ni kipindi, kwamba hiki ni kipindi ambacho mtu unapitia kwenye maumivu mbalimbali yanayotokana na misiba. Labda umetoka kwenye hali ya msiba, kudhulumiwa haki yako. Unapita kwenye maumivu mbalimbali, matatizo ya kifamilia,
matatizo ya kikazi, matatizo ya kibiashara, matatizo katika masomo, huoni mlango. Na yale matatizo yanapofika yanakuingiza katika kipindi ambacho mtu unashikwa na huzuni. Ndicho ambacho nataka nikufikishe au elewe kwamba nataka nizungumze hizo hadi kwenye kundi hili linalozungumza nini. Mtu unapita katika kipindi cha huzuni aina mbalimbali, unapita katika kipindi cha msongo wa mawazo, mtu anajikuta anawaza. Unaweza kukuta mtu mwingine anapaka anatembea barabarani anaanza kuongea, kwa sababu ni kwamba mambo yamekuwa overwhelmed. Maanake mambo yamekuwa yamemuelemea kiasi ambacho mpaka akili zake zinashindwa kuwa na ufahamu sawa sawa. Amina. Anashindwa kujiweka sawa sawa, anakuwa na msongo wa mawazo, kukosa amani, kukata, unafika hatua mtu anakata tamaa. Unajikuta hali kama vile unakata tamaa ya kuendelea mbele. Sasa katika mazingira hayo Mungu anaahidi nini? Sasa nitaanza kukupa ahadi moja baada ya nyingine katika kipindi mazingira haya sasa ambaye nimeaeleza. Tukimaliza kundi hili tutaingia kwenye kundi lingine tena. Amina pendwa. Tunaanza na kundi ambalo ni jambo ambalo wengi tunalipitia. Kama hujalipitia lazima utalipitia. Kama hujapitia katika mazingira magumu lazima utapitia. Lakini ninachojua wengi tumepitia. Ni wangapi tunapitia kwenye eneo kama hilo? Yes, unaona? Kwa wengi tumepitia katika shida kama hiyo. Unapita katika, kuna maumivu, unapita kwenye huzuni, unapita kwenye shida, afu unaona kama vile mlango haupo. Unajiona katika mazingira magumu sana. Elia alipita kwenye kipindi kama hicho. Mpaka akajiona kama yuko peke yake. Anamwambia Mungu akasema hapana, hauko peke yako. Kwa kuna watu, Yesu alipita kwenye kipindi kama hicho. Amina wapendwa. Kwa kuna watu walipita vipindi kama hivyo katika mazingira hayo. Sasa kuna ahadi gani? Ahadi ya kwanza ambayo nataka nizungumze siku hii ya leo. Kumbuka na muda wangu tu mfupi na hivi karibu namaliza. Kwanza ambayo itakutoa katika mazingira hayo ni ahadi ya kuwa na furaha isiyozuilika. Ahadi ya kuwa na furaha isiyozuilika ndio ahadi ambayo taizungumza leo na pengine ndaimalizia kesho. Ahadi ya kuwa na furaha, furaha ile ambayo isiyozuilika. Mungu ameahidi furaha ndani yako, na furaha ndio ambayo inayefukuza haya yote. Tutaangalia maandiko. Furaha ndio inashughulika na kwenye maeneo haya, inashughulika kuponya majeraha, inashughulika kukutoa kwenye hatua kama hiyo. Unaposoma kitabu cha Filipi sura ya 4 ule mstari wa 4, anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Kwa hiyo furahini katika Bwana siku zote. Sawa sawa. Kwa hiyo kumbe ni haki yetu sisi kuwa na furaha katika Bwana siku zote. Amina wapendwa. Kwa hiyo ni haki yako uwe na furaha siku zote. Ni haki yako kwamba pamoja na mazingira yote utakayoyapitia, ni haki yako kuwa na furaha siku zote. Sasa tunaposoma kitabu cha Yohana sura ya 16 ule mstari wa 22, nataka tumsikilize hapa Yesu anasemaje juu katika mazingira hayo. Yohana 16 ule mstari wa 22. Yohana 16:22 anasema, basi ninyi hivi sasa mna huzuni. Anaongea na wanafunzi wake hapo. Bali hivi sasa mna huzuni. Lakini mimi nitawaona tena. Na mioyo yenu itafurahi. Amina. Haishii hapa, anaendelea na kusema hivi. Na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Yaani hiyo furaha ya Bwana ambaye Bwana anaiahidi hapa, hakuna anayeweza kuiondoa. Maana yake unapopita katika kipindi kama hicho, iite ile furaha ya Bwana, iagize ile furaha ya Bwana ambaye Bwana ameiagiza, kwamba hakuna anayeweza kuiondoa. Unapopita kwenye kipindi cha huzuni mpaka unafika kuelemewa, mwambie Bwana umeagiza habari ya furaha ambaye hakuna ambaye atakayeweza kuiondoa.
Hakuna, ni furaha ambayo isiyozuilika, ni furaha ambayo shetani hawezi kuizuia. Manake siku zote kazi ya shetani ni kuiondoa furaha, ni kuondoa ile hali ya kufurahi na kuleta maumivu. Sasa Yesu anasema haya maumivu hayata kuwepo kwa sababu kwamba mioyo yetu itafurahi, na hiyo furaha ambayo itafurahiwa manake sio ya kitambo, ni furaha ambayo hakuna atakayeweza kuiondoa. Amina wapendwa. Kwa haijalishi unapita kwenye kipindi cha namna gani, kumbuka ahadi hii ni ahadi ya muhimu sana. Sasa nataka tuangalie sasa ahadi hii sasa kwa undani zaidi. Tuanze kuangalia ahadi hii katika maeneo mengine. Tuangalie sehemu ya kwanza kile kitabu cha Isaya sura ya 51 ule mstari wa 11. Isaya 51 ule mlango, Isaya 51 ule mstari wa 11. Isaya. Sasa hapa Isaya anaongea na watu waliokombolewa na Bwana, ambao mimi na wewe tumekombolewa na Bwana. Tuko sawa sawa. Kwa anaongea na watu waliokombolewa na Bwana. Kama mimi na wewe tulivyokombolewa na Bwana, tunapopita katika shida za namna hiyo, tunapopita katika huzuni, tunapopita katika hali ngumu, katika hali tete, juu habari ya kitu gani ambacho Bwana ameahidi. Sasa Isaya 51:11 anasema maneno haya Mungu. Anasema nao waliokombolewa na Bwana, manake ni mimi na wewe. Anasema watarejea, watafika Sayuni. Sasa wakifika hapo Sayuni, kuna kitu gani ambacho Bwana anakiahidi pale? Ambacho nataka tukichukue. Anasema kitu cha kwanza, anasema watu hawa tu watafurahi furaha ya milele. Anasema furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Amina pendwa. Pamoja na dhiki yote, pamoja na shida yote, Bwana anasema furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyetu. Furaha ya Bwana itakuwa juu ya vichwa vyako. Haijalishi shetani anafanya nini. Haijalishi shetani anakuumiza katika maeneo gani, anafanya katika maeneo gani, lakini Bwana anaahidi ipo furaha. Kitu cha kwanza, hiyo furaha hiyo itakuwa juu ya vichwa vyako. Lakini kitu cha pili, anasema watapata shangwe na furaha. Yani katikati ya dhiki, katikati ya shida, katikati ya yale mambo yote, katikati ya huzuni, katikati ya maumivu, katikati ya yote, Bwana anasema katika mazingira hayo hayo utapata shangwe. Moja nikwambie, unapita katika shida huku unacheka na kufurahi. Unapita katika shida huku unacheka na kufurahi. Wakati shetani anataka uwe unalia kwa sababu ya maumivu, wewe unapita katika shida ukicheka na kufurahi. Alafu anamaliza kitu cha mwisho. Anasema hivi. Anasema pale mwisho anamaliza. Anasema huzuni na kuugua vitakimbia. Haleluya wapendwa. Haleluya. Maana yake ni kwamba ile furaha ya Bwana inaposhuka inafukuza huzuni, inafukuza hivyo vitu vyote ambavyo vimekusonga, ambavyo vinakuzunguka. Haleluya. Naomba simama pale ulipo. Haijalishi unapita katika jambo gani. Nitaendelea na furaha kesho. Kuna vitu vingi Mungu anaongelea habari ya furaha hapa. Tumeona leo kumbe furaha inakwenda kufukuza huzuni. Ukiwa umesimama pale ulipo, sijui unapita katika jambo gani, sijui unapita katika jambo lipi ambalo limekukosesha raha. Umejikuta kila unapolitafakari unapoteza network, unajikuta huna raha. Hata kama ulikuwa namna gani, huna raha. Nataka umtangazie shetani ya kwamba hiyo furaha ambayo ni ahadi ya Bwana ambayo unaipokea sasa inakwenda kuifukuza hiyo huzuni. Inawezekana unapita katika shida ya kifamilia ambayo unajihisi kwamba sasa hapa ndio mimi basi. Hapana, sio basi. Yuko Mungu mwenye nguvu ambaye tutazidi kumtazama yeye. Manake ile furaha ya Bwana itaifukuza hiyo huzuni. Shetani apende asipende, hiyo huzuni itafukuzwa.
Haleluya. Ni wakati wa kuifukuza huzuni. Ni wakati wa kicheko. Ni wakati wa furaha. Ni wakati wa kucheka. Ni wakati pamoja na shida ya aina yote. Ni wakati sasa wa kucheka. Ni wakati wa kucheka. Ni wakati wa kucheka. Nataka sasa niwaite timu ya kusifu na kuabudu Sound of Hope. Watakuja hapa, watatuongoza katika pambio na watatuongoza katika nyimbo. Tutakwenda kumsifu Mungu kwa sababu ni wakati wa kufurahi. Tukafurahi pamoja na Bwana. Alafu tukisha kwenda kufurahi pamoja na Bwana, tutakwenda tutaabudu. Na tukisha abudu mahali hapa, tutakwenda kushuka mbele za Bwana, tukaiite ile furaha ili kafukuze huzuni siku ya leo. Ile huzuni yote ambayo umeamka nayo siku hii ya leo inatakiwa ikafukuzwe asubuhi ya leo. Ile huzuni yote ambayo imetokea katika maisha yao, maisha yako, inatakiwa ikafukuzwe asubuhi ya leo. Lakini kwanza tukamuinue Mungu wetu, tukamsifu Mungu wetu, alafu tukamwabudu Mungu wetu. Tuna muda wa kutosha kabisa wa kusifu na kuabudu. Dada Gertrude, tuongoze kwenye pambio za kusifu, pambio za kusifu, alafu tukaabudu. Tukishaabudu tukaingia kwenye maombi sasa ya kuifukuza huzuni. Tuambie huzuni kuna nafasi. Msongo wa mawazo kuna nafasi katika maisha yangu. Haleluya wapendwa. Basi karibu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Anastahili heshima, ndio maana tumerudi tena nyakati za asubuhi kuja kumwabudu na kumsifu yeye. Haleluya. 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 Jehovah, tunakutukuza, Jehovah.
Yesu ameahidi katika Yohana 16:22
ya kwamba atatupatia furaha isiyoweza kuzuhirika. Yesu ameahidi kutupa furaha isiyoweza kuzuhirika. Yesu ameahidi kutupa furaha ambayo itaifukuza huzuni, itaifukuza huzuni. Ni wakati wa kuifukuza huzuni kwa njia ya furaha ambayo Bwana ametupatia. Haijalishi tunapita katika mambo gani, lakini wakati wa kuambia huzuni kwa heri katika maisha yangu. Nataka furaha ichukue nafasi sasa. Huzuni kwa heri, huzuni kwa heri. Nenda mbele za Bwana, iite furaha, ikaribishe furaha. Furaha inaposhuka ndani ya moyo wako, huzuni inaondoka. Ni wakati wa kuikaribisha furaha. Furaha ya Bwana, furaha ya Bwana, furaha ya Bwana. Bwana yuko tayari kuachilia furaha katika maisha yako. Hiyo ni ahadi ambayo Bwana ameahidi. Simama katika ahadi hiyo ambayo Yesu ameahidi, ya kwamba atakupa furaha isiyozuirika. Ameahidi Yesu atakupa furaha isiyozuirika. Yesu amesema atakupa furaha isiyozuirika, furaha isiyokuwa na kizuizi. Hakuna mwanadamu atakayezuia, hakuna shetani atakayezuia, hakuna kibwengu atakayezuia, hakuna makata atakayezuia, hakuna jini la aina yoyote itakayozuia furaha ya Bwana. Ni wakati wa kuikaribisha furaha ya Bwana na kufukuza huzuni, na kusukuna huzuni. Haijalishi unapita kwenye kipindi cha namna gani ambacho kimekupa huzuni, ni wakati ya kuambia huzuni, toka katika maisha yangu. Huzuni toka katika maisha yangu, naitaka furaha ya Bwana. Huzuni toka katika maisha yangu. Rabakaria basaka, ribakaria basaka. Kata huzuni, kata, ikatae huzuni. Maana furaha inafukuza huzuni. Ikaribishe huzuni, ikatae sasa. Ikaribishe, ikaribishe furaha, ikatae huzuni. Ikaribishe furaha ya Bwana na kuikataa huzuni. Rabakaria basaka, rikarabakaria basaka, ribakaria basaka, rindarabakaria basaka, ribobobushika, rindarabakaria basaka, rindarabakaria basaka. Endelea, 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 nenda mbele za Bwana, fukuza huzuni. Furaha inafukuza huzuni. Ndicho ambacho Bwana anasema kwa wale waliokombolewa, waliokombolewa na Bwana. Anasema watapata furaha, na ile furaha itafukuza huzuni. Ni wakati wa kufukuza huzuni. Furaha inafukuza huzuni. Rabakaria basaka, ribakaria basaka, ribakaria basaka, ribakaria basaka, ribakaria basaka. Tunataka leo tukaone siku ya tofauti. Leo tukaone siku ya tofauti. Ile huzuni ikitoweka, haijalishi unapita kwenye mambo magumu ya namna gani, uwe na kicheko. Badala yake ukawe na kicheko ambaye ni ahadi kwa Bwana. Ahadi ya Bwana ni kicheko na furaha. Haijalishi mambo gani mazito yanaipitia familia yako, ukawe na kicheko na furaha. Haijalishi mambo gani mazito yanaipitia ndoa yako, ukawe na kicheko na furaha. Ikawe na kicheko na kufuraha. Inawezekana kuna mambo magumu unayapitia katika masomo yako, ukawe na kicheko na furaha. Ni wakati wa kufukuza huzuni, ni wakati wa kufukuza huzuni. Tukiwa tunaendelea kuomba, uko mahali hapa asubuhi ya leo, unamhitaji Bwana, Bwana akutokee. Unapita kwenye kipindi fulani ambacho unajiona kwamba kuna jambo linakuelemea. Tumesema leo tukaikaribishe furaha. Nataka tukaribishe furaha kwa pamoja hapa, tukaifukuze huzuni. Ni wakati wa kuifukuza huzuni. Sijui kuna jambo gani ambalo linakuhuzunisha, njoo katika madhabahu ya Bwana, tukaifukuze hiyo huzuni asubuhi ya leo na kuikaribisha furaha ya Bwana. Tukafukuze hiyo huzuni, tukafukuze haya mateso, tukafukuze hayo. Ni wakati sasa wa kwenda mbele za Bwana. Wao waliopo kule nyuma, endelea kuomba, endelea kuomba. Hao waliopo hapa mbele, tukafanye nikafanye huduma hii sasa ya kufukuza huzuni. Wao waliopo mahali hapa sasa, tumia mamlaka ya kufukuza huzuni, maana ni neno limesema, Yesu amesema ya kwamba atakupa furaha ambayo haitaweza kuzuilika. Simama katika andiko hilo, simama katika andiko hilo, maana amesema, imeandikwa. Na kwa sababu imeandikwa, lazima itokee katika maisha yako. Endelea kukiri, kiri neno hilo sasa. Tusimame pia kwenye Isaya ya kwamba sasa
tukaikaribishe furaha ya Bwana, ili huzuni iondoke, huzuni katika maisha yako iondoke, huzuni katika ndoa yako iondoke, huzuni katika masomo yako iondoke, huzuni katika maisha yako ikaondoke sasa Baba, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninafukuza huzuni iliyopo ndani ya binti huyu katika jina la Yesu, na kuikaribisha furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana ikadumu ndani yake katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaifukuza huzuni iliyopo ndani ya baba huyu sasa, na kuikaribisha furaha ya Bwana ikashuke na kutembea katikati ya maisha yake Baba, katika jina la Yesu. Kuza sasa huzuni ambayo inasonga moyo binti huyu, na kuikaribisha furaha ya Bwana ikatawale katika moyo wake katika jina la Yesu. Pokea furaha ya Bwana, pokea furaha ya Bwana. Ninafukuza huzuni, ninafukuza huzuni. Pokea furaha ya Bwana, pokea furaha ya Bwana, pokea furaha ya Bwana. Ninaifukuza huzuni, ninaifukuza huzuni, ninaifukuza huzuni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, pokea furaha ya Bwana, pokea furaha ya Bwana, furaha isiyozuilika, isiyozuiliwa na namna yoyote, na kuifukuza huzuni ili furaha ikatawale katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaifukuza, ninaifukuza sasa huzuni inemtawala baba huyu, na kuikaribisha furaha ya Bwana ikatawale ndani ya maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikasakaraba rindaraba uriabasaka. Yesu mwenye nguvu, wewe Bwana umeahidi, umeahidi katika neno lako la Yohana sura ya 16 na ule mstari wa 22 ya kwamba utaachilia furaha yako, utaiachilia furaha yako ambayo haitaweza kuzuiliwa na kitu chochote. Ninaomba sasa furaha yako Bwana ikatawale ndani ya mtu huyu, ikatawale ndani ya mama huyu, ikatawale ndani ya binti huyu. Huzuni ikaondoke sasa. Twende mbele za Bwana tukamshukuru Bwana sasa. Mshukuru Bwana kwa ajili ya furaha ya Bwana. Kila mmoja sasa mshukuru Mungu kwa ajili ya furaha ya Bwana, maana furaha ya Bwana inakwenda kusababisha amani ndani ya moyo wako, inasababisha amani hata kama utapita kwenye shida ya namna gani, lakini amani ya Kristo itaamua ndani ya moyo wako Baba, katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana, maana furaha yako inakwenda kushuka ndani ya watu wako. Furaha yako Bwana isiyozuiliwa na ukuta wowote, isiyozuiliwa na kizuizi chochote. Ninakushukuru kwa sababu Bwana watu wako wanakwenda kuipata furaha yako Bwana, inakwenda kutawala ndani ya kila mmoja aliyefika mahali hapa. Asante kwa ajili ya ahadi ya furaha Bwana. Tunapokea ahadi ya furaha, tunapokea ahadi ya furaha, tunapokea ahadi ya furaha, tunapokea ahadi ya furaha, tunapokea ahadi ya furaha katika jina la Yesu. Tunapokea ahadi ya furaha sasa katika jina la Yesu. Endelea kumshangilia Bwana, mshangilie Bwana pale ulipo kwa kupokea ahadi ya furaha, na kwamba sasa huzuni inapaswa kuondoka. Haina nafasi kutawala katika mioyo yetu, haina nafasi ya kutawala ndani ya maisha yetu, maana furaha inachukua nafasi. Furaha itatuongoza, furaha ya Bwana haitaweza kuzuiliwa. Furaha ya kibinadamu inaweza ikazuiliwa na ukuta wa shetani, lakini furaha ya Bwana haizuiliwi na kitu chochote. Tena furaha ya Bwana inafukuza kila aina ya huzuni iliyopo katika maisha yako, inafukuza na kila aina ya msiba uliokusibu katikati ya moyo wako Baba, katika jina la Yesu. Ninaleta kanisa lako mikononi mwako, watu wako umewaleta katika ibada hii nzuri ya Morning Glory siku hii ya leo. Ninasema asante Bwana, asante hata kwa ajili ya hawa wanaotufuatilia katika YouTube channel, asante kwa ajili ya hawa wanaotufuatilia katika Instagram, asante hata kwa ajili ya hawa wanaotufuatilia katika Facebook saa hizi, asante kwa ajili ya kanisa zima, asante kwa ajili ya kanisa la ulimwengu ambao wamesikiliza ujumbe huu na kujiunga pamoja na sisi, maana Bwana tunajua ya kwamba Mungu utakwenda kutembea pamoja nasi, kwa sababu Bwana umesema wewe si muongo, wewe sio mwanadamu hata ukasema uongo. Ndicho tunachokiamini. Mungu wetu, wewe sio mwanadamu wala wewe sio mtu ukasema uongo, maana kila unayojitenda hakika Bwana utalitenda.
tunakabidhi na siku ya leo tunaiweka mikononi mwako. Yote tunayaweka mikononi mwako. Katika jina la Yesu, Baba tunakuomba wewe. Wote tuseme amen. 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 Bwana awe pamoja nawe. Popote utakapoenda, ninatabiri ushindi katika maisha yako. Hakuna ukuta utakayekuzuia. Hakuna ukuta utakayezuia furaha ya Bwana. Mungu awe pamoja nawe. Tukutane tena siku ya kesho sana wakati kama huu. Mungu akubariki. Asante sana. Somo hili kesho itakuwa linaendelea. Tupo bado kwenye ahadi ya furaha. Tutaangalia vipengele vingine katika ahadi ya furaha. Kisha baada ya hapo tutakwenda kwenye ahadi nyingine nzuri zaidi zenye nguvu za kukutoa kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine za imani. 11 kasorobo, 12 kasorobo tunaanza maombi. Kasorobo. Bariki. Enena na.